Hospitali ya Shirati KMT iko wilayani Rorya mkoani Mara. Taasisi hii ya tiba inamilikiwa na kanisa la Mennonite Tanzania ambao wako hapa nchini Tanzania tangu enzi za ukoloni. Hospitali hii teule imejizolea sifa kemkem kwa kutoa huduma za utengamao kwa watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Kila siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi, watoto kutoka vijiji vya jirani na hospitali hiyo hufika kupata huduma ya mazoezi pamoja na kufundishwa stadi mbalimbali kwa lengo la kuwachangamsha akili. Jambo hili ni muhimu sana kwa makuzi ya watoto wenye changamoto za ulemavu wa akili, usonji, kifafa, Down syndrome na aina nyingine za ulemavu. Huduma zote hizi hutolewa bure kwa watoto hao. Mazoezi ya viungo na michezo ni muhimu sana kwa watoto wote, wakiwemo watoto wenye ulemavu. Kwa watoto hawa, mazoezi hayaleti tu manufaa ya kimwili, bali pia yana mchango mkubwa katika kukuza uwezo wao wa kufikiri na maendeleo ya kiakili. Kuwakutanisha watoto mahali pamoja kama inavyofanya hospitali teule ya Shirati kunasaidia sana kuboresha umakini na kumbukumbu. Mazoezi huongeza mtiririko wa damu na hewa ya oksijeni kwenye ubongo, jambo ambalo husaidia kuboresha uwezo wa mtoto kufikiri, kujifunza na kukumbuka mambo mapya kwa urahisi. Michezo ya aina mbalimbali ikiwemo mpira pia huongeza uwezo wa kuzingatia maagizo na hatua mbalimbali katika makuzi ya watoto. Mazoezi pia yanawasaidia watoto wa namna hii kutatua changamoto ndogo ndogo, huku wakipata ubunifu mpya unaowaongezea uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka. Pia mazoezi na michezo kwa pamoja huwasaidia watoto wenye ulemavu kujifunza kushirikiana na wengine, kuelewa hisia na mawazo ya wenzao na kukuza fikra za kijamii. Mafanikio madogo madogo yanayotokana na mazoezi pamoja na michezo kwa watoto wenye ulemavu ni motisha inayowawezesha kujitegemea badala ya kutegemea wazazi au walezi wao kwa kila wakati. Lakini pia mazoezi ya michezo huchochea ukuaji wa ubongo, ambapo tafiti zinaonyesha kuwa mazoezi ya mwili yanachochea kutengenezwa kwa kemikali za furaha kama dopamine na endorphins, ambazo huongeza hisia nzuri na kuimarisha utendaji wa ubongo kwa watoto. Mazoezi pia huchochea ukuaji wa seli mpya za ubongo, yani neurogenesis, hasa maeneo yanayohusika na kujifunza na kumbukumbu, huku yakipunguza msongo wa mawazo kwa watoto wenye ulemavu. Kwa majina naitwa Neema Dickson.
Nasoma darasa la 5 shule ya msingi Mkoma. Napendwa na wazazi. Pia tunaomba msaada wenu mtusaidie, kama na sisi tunawapa shukrani, na nyie pia mtusaidie. Na sisi ni watoto wa Tanzania, tunataka kusoma. Hata sisi ni walemavu, tunajitahidi tuna masomo, hatuachi. Mazoezi kwa watoto wenye ulemavu si tu ni njia ya kuboresha afya na mwili, bali pia ni daraja muhimu la kuimarisha uwezo wao wa kufikiri, kujifunza na kushirikiana na wengine. Ni muhimu wazazi, walimu na jamii kwa ujumla wakawapa watoto hawa nafasi ya mazingira rafiki kushiriki katika mazoezi mbalimbali kulingana na uwezo wao. Baada ya tukio la mazoezi, watoto wanapata chakula pamoja na uongozi mzima wa hospitali ya Shirati KMT. Daktari Bwire Chilangi ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Shirati KMT. Wana ulemavu zaidi ya mmoja na wanahitaji kuangaliwa kwa karibu na ni zaidi ya 30. Lakini nishukuru kwamba tunaendelea kutembelea mpaka huko vijijini. Na nisisite kwa shukuru TBC wako Shirati Rorya. Hatukutegemea wanaweza kufika huko. Wamekwenda mpaka vijijini, wameona uhalisia na wao kwa kazi kubwa inayofanyika hapa Shirati KMT ambao ni chini ya Kanisa la Tanzania kwa ushirikiano mkubwa na serikali. Sasa kwa kusema haya ni kwamba leo tulikuwa na watoto, tunacheza nao, tunakula nao, tunakuwa pamoja nao, tunajaribu kuonyesha upendo wa dhati kabisa kwamba na wao ni binadamu kama sisi, wana ulemavu tu, lakini vile tunawaibua na kuwajumuisha na kuwapa nafasi kwamba wanaweza kabisa ulemavu ukapungua au ukarekebishika au tukamwona anavyoendelea na kutoa ushauri kwa wazazi wao ambao wako pamoja na sisi. Ni upendo wa kipekee kabisa ambao tunasema kwamba Mungu wa neema ana nafasi kubwa bado kuendelea kusaidia hawa watoto na chini ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maelezo hayo, nipende kumkaribisha Del Lesra ambaye amekuja kwetu kutoka Marekani, ambaye ni mfadhili mkuu ambaye anasaidia watoto. Sema machache, baadaye mkuu wetu wa wilaya utazungumza kwa niaba ya serikali. Asante sana. Karibu Del. Mimi naitwa Dale Ressler. Mimi ni Executive Director ya Friends of Shirati kutoka Amerika. Nimeshughulika na mambo ya Shirati kwa zaidi ya miaka 20. Mwaka juzi tulianzisha hiyo miradi ya kushughulika na watoto wenye ulemavu na wazazi wao. Nimefurahi sana kuja hapa wakati tuna mkutano. Hiyo ni mkutano wa 3 ambao tunashughulika, na napenda sana kuona watoto wanaokuja. Mara nyingine wao hawezi kutoka nyumbani
au hawana nafasi kutoka nyumbani. Kwa tunawakaribisha hapa, wanafanya mazoezi, wanafanya michezo, alafu inakuwa siku kuu ya kukumbuka kwa maisha yao yote. Kwa hiyo nashukuru kwa nafasi hii ya kufika Shirati kushughulika na hao watoto na wazazi wao. Lakini pia mkuu wa wilaya ya Rorya Daktari Fanny Haule alikuwa miongoni mwa wageni waalikwa waliojumuika na watoto hawa wenye ulemavu. Hakika kiongozi anayewaelewa watoto wenye ulemavu ni mtu bora anayeguswa na changamoto za wananchi wake. Naomba niwasalimie habari za mchana. Siku ya leo tumepata nafasi hii ya kufika hapa kwenye hiki kituo cha watoto wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kuja kuwatembelea na kuzungumza nao. Kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Dr. Fanny Haule, ni mkuu wa wilaya ya Rorya. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa hospitalini, lakini pia ni mara yangu ya kwanza kukutana na kundi hili la watoto na wazazi pamoja na watumishi wa hospitali ambao tumejitolea kuwahudumia watoto hawa. Nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru hospitali pamoja na mfadhili, lakini pia kipekee kwa wazazi kukubali kuwatoa hawa watoto na kushirikiana na hii timu kuhakikisha tunawasaidia hawa watoto. Msingekubali tusingepata nafasi ya kukutana leo hapa. Tumeona pia kwenye baadhi ya maeneo watu bado wanaendelea kuwaficha watoto walemavu na zinapotokea fursa hawajitokezi kuzitumia fursa hii kikamilifu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wazazi, niwashukuru pia hospitali pamoja na ufadhili. Najua kuna watoto wengi ambao kwa kupitia programu hii wamepata manufaa. Wako ambao walikuja kwenye hatua mbalimbali za ulemavu, lakini kupitia matibabu haya ya hospitali pamoja na huduma mbalimbali ambazo wanapewa, nina taarifa kwamba baadhi ya walemavu pia ulemavu wao umepungua kwa kiasi cha kwamba wanaweza sasa wakajitegemea kwenye baadhi ya huduma. Sisi sote tunajua kazi ya kumlea mtoto mlemavu ni kazi kubwa sana, inahitaji uvumilivu, inahitaji ustahimilivu ili kuweza kumhudumia yale mahitaji yake yote muhimu. Kwa hiyo kwenye mchakato huo, kama mkurugenzi wetu wa hospitali alivyosema, wako bado ambao wanahitaji kuhudumiwa zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi mlioko hapa, mkawe mabalozi wazuri kwa wale watoto ambao bado wako majumbani, ambao hawajapatiwa msaada huu kama huu. Na kwa vijiji vingine vya wilaya ya Rorya na maeneo jirani, kuna hii fursa ambayo imetolewa hapa kwenye hospitali yetu ya Shirati KMT. Tunaomba tuitumie kikamilifu ili tuweze kuwasaidia watoto walemavu kwenye maeneo yetu. Na wale ambao wana uwezo kidogo sasa, kwa mfano nimeona mtoto mmoja hapo anahitaji usaidizi wa kiti mwendo. Kama mzazi una uwezo, unaweza ukafanya nini? Ukamnunulia. Kwa wale ambao tayari sasa wanaweza kujihudumia wenyewe, kama walikosa ile fursa ya elimu, tunaweza tukawapeleka kwenye shule zetu wakapata elimu ambayo itaweza ikawasaidia kujitegemea kwenye shughuli zao za maisha wanaoendelea kuishi. Kwa mimi nirudie kuwashukuru sana kwa tukio hili na kuwaomba tena muendelee viongozi wetu wa kanisa pamoja na wadau mbalimbali, tuendelee kushirikiana kuhakikisha hili kundi tunalisaidia, na wao pia wanatoa mchango wao kwa familia, lakini kwao wao wenyewe na kwa jumuiya yetu ya Tanzania. Basi kwa haya machache, kwa sababu mengi tutazungumza pale kwenye tukio letu kubwa, nirudie kuwashukuru watu wa TBC pamoja na Star TV, waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali. Najua kupitia tukio hili mtaweza pia kupeleka taarifa kwa wengine. Elimu inatakiwa zaidi.
ili watu wajue kwamba ukiwa na mtoto mlemavu sio mwisho, sio wakati wa kumtupa. Ziko fursa mbalimbali ambazo unaweza ukamwendeleza na yeye akajitegemea. Na mfahamu huyu bwana ni mwandishi wa habari, naye pia ni mwakilishi. Wakati fulani alikuwa na kipindi fulani, niliona anamsaidia mama fulani nyumba, aliendesha mchango mpaka Kwa hiyo ni mfano mzuri kwamba kuwa mlemavu sio kwamba ndio mwisho wa nini wa maisha. Kwa hiyo ukipata usaidizi mzuri, unaweza pia ukatoa mchango kwenye jamii inayokuzunguka, lakini pia na wewe mwenyewe ikakusaidia pia. Siku hii pia ilienda sambamba na uzinduzi wa gari maalum la hospitali hiyo lililonunuliwa na marafiki wa Shirati kwa lengo la kusogeza huduma katika maeneo ya vijijini. Dr. Bwile Chirangi anasema machache kuhusu gari hili. Kwanza awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kipekee ambayo ni nafasi ya neema na ni adimu, na niseme tu kwamba baada ya kuwa tumepata hili gari, kwa sababu imetuchukua kuendelea kuwasiliana na wafadhili mbalimbali ikiwepo Friends of Shirati ambao wako based Pennsylvania, Marekani, na wamekuwa msaada mkubwa kusaidia hospitali hii, na hatimaye tushukuru serikali kuweza kusaidia kwenye swala zima la msamaha wa kodi kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya. Na baada ya kutimia, gari hii inakwenda kuwasaidia kwa wananchi, kwa sababu sisi ni watumishi. Watumishi ni kutumikia watu. Na ninapozungumza ni kwamba tumekuwa na huduma nyingi sana za mkoba. Kwanza kuna sickle cell Selemundu, kuna huduma ya cervical cancer screening, tunakwenda outreach, kuna huduma ya mama, baba na mtoto inayofanyika chini ya kupitia ofisi ya DMO, ambapo tunapata fedha kutoka basket fund, lakini tunatumia magari ya hospitali. Kwa hiyo tumekuwa na shida ya gari hii, itatusaidia kwa namna moja au nyingine. Vivyo tumekuwa na kitengo kikubwa hapa cha palliative care ambacho kinakwenda katika vijiji kutembelea wakina mama au watu ambao wamekuwa na magonjwa ya sugu au magonjwa ya kusendeka, kuendelea kuwasaidia. Na vivyo hivyo tumekuwa na kitengo cha kuwasaidia wagonjwa ambao wanahitaji huduma maalum, yani uhitaji maalum wa watoto ambao wako hapa Shirati. Alafu vile tumekuwa na huduma ya CTC, Candidate Treatment for HIV patients. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, ina maana kwamba tunatoa wigo mkubwa wa kuweza kuwafikia kule majumbani, na bila kusahau tuna huduma ya lishe, ikiwa na maana kwamba tunatoa huduma ya watoto ambao wanakuwa na utapiamlo. Inatupa nafasi kubwa ya kuwatembelea na kuona wanachokifanya kule na kuweza kuwaelimisha na kuwafuatilia, ikiwezekana kuwachukua na kuwaleta hapa hospitalini. Nashukuru sana kwa watu wanaotoa hela za Friends of Shirati America. Wanasaidia sana hapa. Wengi wao wameishi hapa kwa miaka yao yote tangu mwaka 36. Kwa hiyo wana moyo wa kusaidia. Kwa hiyo nashukuru wao wananisukuma kuendeleza kutafuta hela, tutengeneza miradi hapa ili tufanye hospitali iwe hali ya juu na inatoa huduma nzuri sana kwa wananchi. Washiriki wengine pia wakawa na mawazo yao kuhusu msaada wa gari hili, ambapo pia lizinduliwa na mkuu wa wilaya ya Rorya, Daktari Fani Haule. Mimi nipende kuzungumzia changamoto kubwa zinazokabili hospitali hii kama mkuu wa utawala, fedha na rasilimali watu. Ni kweli Shirati inajitahidi mpaka sasa kufika hapa tulipofika, lakini hospitali hii ina changamoto kubwa kuu 4 zinazohitaji wadau mbalimbali walioko ndani ya nchi na nje ya nchi kutusupport ili tuweze kufikia malengo yetu ya utoaji wa huduma bora kwa Tanzania wahitaji. Eneo la kwanza ambalo tulionalo, umesikia DC wakati anatoa hotuba yake ameonyesha uchakavu wa miundombinu, kwa maana ya kwamba mpaka sasa unaona kuna mapaa ambayo ni asbestos. Kitaalam imethibitika kwamba mapaa kama haya yanaweza kusababisha kansa ya mapafu. Kwa hiyo kuna uchakavu wa miundombinu kwenye hospitali hii, na kwa sababu hiyo tunatafuta wadau wengine, tunatafuta serikali na watu wengine hata binafsi kusaidia kuboresha miundombinu ya hospitali ambayo imechakaa. Lakini pia wakati hospitali inajengwa, population ya Shirati ilikuwa ndogo. Sasa hivi population ya mji mdogo wa Shirati ni takriban watu 32,000. Wakati ule ilikuwa ni kama watu 3,000 mpaka 5,000. Kwa hiyo uchakavu wa miundombinu na uchache wa miundombinu inaturudisha nyuma katika kufikia malengo yetu. Eneo la pili, tuna tatizo la wataalamu wa afya kwenye hospitali hii. Hospitalini sio mahala pa watu kuja kulala, wanakuja kutibiwa.
Tunahitaji madaktari wa kutosha, tunahitaji wataalamu wa vipimo wa kutosha, tunahitaji watoa dawa wa kutosha, tunahitaji washauri na sana watu wengine wa kutosha. Kwa hiyo tunahitaji watu wenye taaluma, people with skills, kutusaidia kuendesha hospitali hii. Kada ya afya ni upungufu mkubwa wa watendakazi. Hivi tunavyoongea, ukiingia staffing level ya Wizara ya Afya na idadi ya watumishi nilionayo, nina upungufu kwa zaidi ya 40% wataalamu wa kada mbalimbali. Eneo la tatu ni upungufu wa mitambo na mashine zinazotumika katika kufanya vipimo mbalimbali. Kuna wagonjwa tunawalazimika kuwasafirisha kutoka hapa kwenda Bugando, kilomita 360 kwenda kule kupimwa kipimo ili arudi kuendelea kutibiwa hapa, kwa kuwa hatuwezi kumpima hicho kipimo. Hospitali hii ina upungufu wa mitambo na mashine za kutosha kufanya uchunguzi wa kutosha, ili mgonjwa asiingie gharama ya kwenda mbali kutibiwa, aendelee kuipata pakiwa karibu. Kwa jina naitwa Dr. Haule, ni mkuu wa wilaya ya Rorya, na siku ya leo nimepata nafasi ya kufika hapa Shirati hospitali, na leo tuna tukio la uzinduzi wa gari ambalo limechangiwa na wadau mbalimbali ambao wamewezesha upatikanaji wa gari hili ambalo litawasaidia hospitali yetu ya Shirati kuweza kufika kwenye vijiji vya hapa Rorya, hata nje ya Rorya, kwa ajili ya zile huduma za mkoba ambazo hospitali imekuwa ikifanya kuwahudumia wananchi wa maeneo ambao wako mbali na hawawezi kufika kwenye hospitali hii. Kwa hiyo nimewashukuru wadau wetu, hasa kanisa pamoja na uongozi wa hospitali kwa namna ambavyo wamewezesha gari hili kupatikana. Na hospitali hii inashirikiana pia na serikali na katika kutoa huduma. Unajua ni muda mrefu, na kabla hapo hatukuwa na hospitali kubwa kama hii ya serikali pekee yake. Kwa hiyo tunashirikiana na kanisa kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo gari hili kama nyenzo zitawezesha sasa kufanya shughuli zile kama nilivyosema za kwenda nje, maeneo ya mbali ambako wananchi hawapati nafasi au ni gharama kufika hapa hospitali kuu. Na kama tulivyopata nafasi leo, tumetembelea, tumeona wale watoto walemavu wanaohitaji mahitaji maalum. Gari hili pia litawasaidia wale ambao hawana uwezo kabisa kufika hapa hospitali, wanaweza pia kutembelewa kwenye maeneo yao na wakasaidiwa kwa ajili ya kuboresha afya zao. Unazungumzaje ushirikiano huu na namna serikali itakavyoboresha ushirikiano kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi? Sawa, mashirikiano ni mazuri sana kama ulivyosikia hapo. Zile outreach kule wakienda wanaenda kwenye vituo vya serikali, kwa mfano kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, kule watawakuta watumishi wa serikali na wale ndio watakaowapokea. Kwa hiyo serikali imeshaandaa mazingira kule, kwa hiyo tutashirikiana nao. Hao hapa na wataalamu, sisi kule tuna wataalamu, lakini tuna facility kwa maana majengo. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana kwa staili hiyo ya kuhudumia. Kwa hiyo badala ya mwananchi kutumia gharama labda kubwa, labda ya shilingi 10,000, sasa hivi atakuwa hatumii gharama. Kama atatumia basi itakuwa ni kidogo sana, kwa sababu anafikiwa sasa kwa urahisi kule kijijini. Kwanza tunawashukuru wadau wetu hawa ambao wametusaidia gari, na hapa Tanzania pia tunao hawa wametoka Marekani, ni watu wa Marekani walikuja kutembea, wakaona kuna upungufu. Kwa hiyo wakasema sisi kwa uwezo wao wataweza kuchangia gari. Lakini tunao wadau pia wa Tanzania hapa, wako ambao wanachangia kwa kiwango, lakini pia mahitaji ya hospitali ni makubwa. Kwa hiyo tunaomba na Watanzania pia ambao wana uwezo wa hapa Shirati na maeneo mengine, sio hapa Shirati tu, na hospitali zingine, basi wanaweza wakazisaidia. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine cha juma lijalo. Leo tulikuwa wilayani Rorya ambako kipindi cha Wape Nafasi kilishiriki katika siku maalum ya kukutana na watoto wenye ulemavu katika vijiji mbalimbali vya wilaya ya Rorya, ambapo hufanya mazoezi pamoja na michezo mbalimbali. Mwameni Andrea alikuwa mwongozaji wa kipindi hiki, wakati Abdulmalik Jabir alikuwa kwenye upande wa kamera. Nami ni mtangazaji wako Tuma Dandi.